Yapa Yongzi katika sehemu ya 38 inazidi kuweza kusonga mbele. 38, Brave Money, Yongzi. Tunazidi kuyeya. Wale zidi kuweza kudiskasi kutokana hizi alama. Tukio leza kutokea hapa, sidhani kama lina kawaida kwamba kuna mashambulio yalikuwa keza kuendelea. Baadhi ya jezi za Wajapani walikutana nazo. Wewe atonde kule. Tobe. Nisikilizeni kwa makini. The Biden. Tunafanya kama tulivyoweza kupangilia ikiwa ni amri ya kuweza kushinda. Tobe. Kwa hiyo hamtoweza kupata yani walipewa oda moja. Yani onekana wamechoka. Kwamba hatuweza kupata chakula cha mchana wala breakfast ya asubuhi. Lakini mheshimiwa, kumbuka tuko kwenye eneo la vita. Tuko karibu na maadui. Kumbukeni. Cha msingi inabidi muweze kuwa na utimamu wa mwili kuvumilia. Na pia ndani ya 10 meter, yani mita 10, inabidi uweze kuweka ulinzi. Kwa sababu sehemu hii pia ni hatari. Kwa hiyo inabidi uweze kutumwa kijana mmoja kusogea mbele mita 10 ili kuangalia kama kuna lote balteza kutokea. Wakawa wameka hapa. Mavazi ni ya KMT, yani jeshi la taifa. Hawa ni wanamgambo. 8 Rutian. Na ndio wanawasaka. Lengo lao ni kumpata Changyo. Mtu anaitwa Changyo, hawamjui. Kitu. Oya, chamsingi hapa turudi. Baada ya kuona, wakaamua kurudi kupeleka taarifa kwa Captain. Sasa wamekaa, lengo lao ni kwamba maadui watakuja saa ngapi. Kwamba wamepambana vita na Wajapani, wamekimbilia huku. Umeona? Lakini wote ni Wajapani. Na wengine wana majeraha. Kai alikuwa kiweza kutoa huduma kwa Changyo. Ndio anakurupuka. Baada ya muda, Changyo, vipi umeamka? Sima. Umeamka? Hadija. Captain, Changyo ameamka. Ameamka. Sima. Ndio ameamka. Kwa hiyo mwisho kabisa umeamka. Ilio anafika, kaka. Sima. Umeamka. Jambo zuri. Tura. Captain. Tumefika mpaka ile eneo. Tumewapata watu wao. Gone. Wako kwenye bonde la Magharibi. Inaonekana wamepigwa sana. Alright. Vipi? Wajapani wameondoka? Ndivyo inavyoweza kuonekana kwamba wamekimbia. Iliwe baki hapa. Wacha mimi niweze kwenda na kuweza kukutana nao. Tangita. KMT. Sawa. Nipa. Na kingine, amisha wanajeshi hapa. Wamtashisha. Na wapeleke maeneo ya West Hill kwenye vijilima vya Magharibi kule. Tutakutana huko. Sawa. Kai akawa ameweza kupewa majukumu yote. Kwamba timu itoe hapa na kuweza kuipeleka West Hills. Kwa hiyo captain akahitaji kuweza kukutana na huyo kamanda wa KMT. Ili kutaka kuweza kujua nini kichoweza kukuta mpaka kuweza kukimbilia huko milimani. Maana inasema ilikuwa ikiweza kupigwa vita na Wajapani. Ndio wale pale. Twendeni. Pale pale ukawazunguka. Bila kujua kwamba ni Wajapani, maskini ya Mungu. Na wanaongea Kichina. Shughuli. Asisogee mtu kwenda mahali. Nyenye akina nani? Akajitambulisha. Toba jamaa. Wekeni silaha chini.
kwamba unaiti Ruti Army. Chango chango mtu yonji. Uwe, silaha zetu ni kwa ajili ya kuweza kupambana na Mjapani, si kupigiana na wenzetu. Nyenye wajinga ni? Mwangalia na ito. Captain naye pia kalegeza mashati. Kuamini. Kwamba ni wenzao. Kwa da. Si ni man. Nyenye ndio mlikuwa mkeza kupambana na mashetani jana usiku na mbele ndio. Kwa tena wao mtao siyo shetani. Japani ndio mwa chama. Na akatoa maelezo yalivyokuwa. Mbie dawa dawa. Ni mahatanam. Kwamba Japani ndio ameweza kuwasukumiza huku. Ni aibu kuweza kusema kwamba tulikuwa tunaweza kupambana nao. Huangjiang ndio tulikuwa tunataka kuilinda lakini ndio hivyo wa Japani walikuponi wengi kabidi tuweze kukimbilia huko. Mwana shi zhushou Huaizhou da youjun budui. Meisuo. Captain, hao wajeje kumchukua Yanglo, tulia. Kwa tingshuo. Ila nimesikia. Huangzhou imeanguka. Utaona nambia la Jiangzhou. Na majeshi yenu yaliweza kuelekea mpaka kusini. Sasa kwa nini mmeza kuja kaskazini? Kani men. Wewe unaonekana kwamba ni Court Brigade. Kweka wazi. Mimi ni Brigade wa Huangjiang. Jeshi wa Peng Da Duizhang. Undo Captain wetu anamuita Peng. Bianren xing Peng. Xing Wujun. Mimi ni To Feng. Ndio kiongozi wa hiki kikosi. Cha KMT. Kampa mkono lakini jibu langu. Hujanijibu. Yaani swali langu hujanijibu. Wama zheng shou de zheng de. Mei cheng xiang. Sisi tunalinda mji. Bianren jiu mo. Lakini Wajapani walivyoweza kuja. Hatukutegemea kwa sababu likuwa ni shambulio la kushtukiza. Majeshi yetu makuu kabidi kadhaa yaweza kujificha. So tulikuwa na mpango wa kuhitaji kuweza kutafuta majeshi makuu. Baadaye tukakutana na Wajapani kabidi tuweze kukimbilia huko mji huko mlimani. Kwa hiyo wajaji hapa kuweza kumchukua Yanglo. Bali wamekimbia kwa sababu ya kuogopa vita. Na ni kipi mnahitaji kuweza kukifanya sasa? Sisi wote ni wanajeshi. Ikiwa bado tunaishi, lengo letu ni kuweza kupambana na Wajapani mpaka mwisho. Kumbe unaozungumza nao ni Wajapani wenyewe. Ila naombi zungumza. Hatujala kwa siku nzima wala kupumzika. Na pia dawa zimetuishia. Kama ongeza kutupatia chakula na dawa ingekopo ni jambo la heri. Au kinywaji pia. Okay, Shugeng. Waambie vijana wote walikopo na mabegi ya vyakula na maji wawapatie watu wao. Lakini mheshimiwa, tumeishiwa na chakula cha kuongea pumbavu, wape. Geba. Wapeni. Sio akajua ni wenzao. Captain Peng. Tunaona. Akaingia kingi kiraisi. Bila kujua. Anakaribisha maadui. Lengo ni kumpata Changyo. Sniper hatari. Ambaye Wajapani wengi wanamogopa. Asante sana na ubarikiwe. Usijali. Wakachamba ko. Lakini kuna watu wako pembeni. Wajapani kumbuka wamejitenga kwenye makundi mawili. Moja lipo nyuma. Na kuna ishara aliweza kuiona na ito. Mone ya mwanga fulani. Wa binocular ama miwani ya shetani. Alitambua. Wanatembea kwa ishara ni wanajeshi. Dogo akaleta taarifa ni kikosi cha pili hichi. Mambo yanakwendaje? Shishin dia tao fan. Twende na plani ya pili. Naito akaamka. Akafuata vijana wake. Wao kiamini ni majeshi ya taifa. Au jeshi la taifa KMT. Fan. Alikuja na bunduki mbili akaambia tuwezi kula bure. Hizi bunduki ni submachine gun. Na kupatia akaambia pana. Silamu nazihitaji nyinyi. Kwa sababu hamwezi kujua kwa mnapokwenda mtakutana na Wajapani anambia pana. Zana mlizokuwa nazo nyinyi ni ndogo. Nyinyi ndio mnahitaji silaha kuliko sisi. Kwa sababu tukiweza kurudi kambini, tutapata zana nyingine bora zaidi ya hizi. Kwa hiyo baki na hizi. Okay, asante. Shukran. Na pia nazipokea. Hakuna tabu. Wakapewa submachine gun 2. Tuombe toba. Wazee mko tayari tuondokeni? Wote mkaju. Yo! Tension. Gupane mguu sawa. Mbele kwa mbele. Tadada. Captain, kwaheri. Kanzo. Kushoto geuka. Subiri. Kama? Kuna shida gani? Ita. Sisi sote ni ndugu. Unaanza mapo jiang, ndio. Sawa?
别的能力我们没有，我们那那ikiwa ni washirika弟兄们inabidi kabla mjiondoka leo tuweze kurudi moja kwa moja kule milimani na mkaweze kupata chakula ambacho ni bora, afu kesho pakipambazuka ndipo mweze kondoka. Jamani, kapteni amesema anahitaji kuweza kutumikia chakula kizuri. Okay. Wamehuisha. Mpeni shimake. Captain akaloba step. Wakawaleta maeneo West Hills. Magharibi mwa vijilima hivyo. Hills ni vijilima vidogo vidogo. Captain, kai huyo. Umerudi? Ya, na umefika na timu salama ndio? Kai alikuwa na mashaka baada ya kuweza kuona hizi sura. Huyu nani? Huyu ni kiongozi wa KMT. Wacha nikutambulishe. Ndio aliweza kupambana usiku wa jana na Japani. Kweli? Habari yako? Salama. Imekuwa vizuri sana kuweza kukutana. Huyu anaitwa Kai. Ni mtaalamu sana wa kuweza kutengeneza silaha. Na maana kwamba nanyi pia mna mtaalamu kuweza kutengeneza silaha na ndio. Wewe unatuonaje? Hii ni County Brigade. Tuko hatari na wametupatia silaha wa rafiki zetu bwana. Bunduki kama hii hapa, submachine gun. Kaya kaiangalia kambia babu kubwa. Nzuri sana. Hai, shika. Ni acha nanga. Mimi hapo ni kombe sina la ziada katika sehemu ya 38. Na ni yapi anaweza kufuata katika sehemu ya 39? Wanita Youngsi. Brave man. Mtu jasiri au mwanaume jasiri. We are Pani the King. Bye bye.